Hatuendi. Mimi kama almost 1 hour. Mimi bado nataka Raila Amolo Odinga apumzike, asionge. Walisema ni maombi, si uchawi. Kila mtu akule maombi yake. Sisi tukule uchawi yetu. Na tulikuwa hata ungefika 1000 tutanunua. Na sahi pia sahi ilu Nyanza mahindi iko kila mahali. Nikisikia njaa mbio naenda nyumbani. Nikisikia njaa mbio naenda home. Tukifanya maandamano walikuwa natuambia ati tunafanya maandamano na Nairobi na kuna samba kubwa sana huko nyumbani. Hatuwezi lema. Sahi ilu Nyanza kila mahali kuna mahindi. Na tuko na mahindi na tuko na samaki. A watu wa Mount Kenya, mutaenda wapi? Amutaenda wapi? Na Mungu wa siku kitambo sio Mungu wa siku hizi. Mungu wa siku hizi ni mjanja kabisa. Mungu aliona sisi kama watu wa Nyanza tunateseka zaidi. Mungu akatoka Rift Valley. Akaenda Luo, akasema hapa Rift Valley jua iwake zaidi. In Luo Nyanza mvua inyeze zaidi. Sai wanalea tunacheka. Samaki zilikuwa ngapi? Ni mbili. Na samaki mbili inatoka wapi? Luo Nyanza. Sai hatuna njaa. Na baba sasa hata tukienda maandamano, tunaenda tukua strong. Na bado baba usionge. Nyamaza. Kitabu venye unga ilikuwa 100. Raila alikuwa anatusiwa. Mtu mchawi. Raila anavaa sufuria kwa kichwa. Raila ni mzee. Mzee akitanawili. Sai unga imepanda. Ati oh, ndugu yangu, twende maandamano atuendi. Bado atuendi. Raila tuende maandamano. Baba, tuende maandamano unga ikifika 500. Atabara tuendi. Mulisema ni maombi, si uchawi. Mukule uchawi yenu. Sisi kama watu wa Azimio. Sisi kama watu wa Kenya. Mwenye nilipigia president yangu, Raila mwenye nilimpigia kura. Atuwezi kwa kila after 5 years tunaibiwa. Tunaenda handshake. 5 years, tunaibiwa, tunaenda handshake. For what? William Samoei Ruto, ukitaka tuende handshake, na ukitaka kuenda handshake na Raila Amolo Odinga, tembea kila mahali. Kama mtu wako alikufa, ambia William Samoei Ruto, mimi nimekubali kuenda handshake, lakini huyu mtoto wangu alipigwa risasi, amuke, atembee. Time. Tumekubali kuenda hansi, lakini mtoto wangu alipigwa risasi akakufa. Amuke atembee. Tutaenda. Hiyo tutaenda. Tutaenda. Sio kama vitu zikipanda tiagazi ikiisha Kenya. Ruto ni mujanja, anajua tiagazi imeisha Kenya. Tiagazi imeisha ya kutumia watu wa maandamano, ndio anaambia Raila Amolo Odinga ati tuonge. Mnaongea nini? Wakati tiagazi ilikuwa hakuwa anaongea na Raila Amolo Odinga. Alikuwa na mchawi. Mtu wa kutana wingi. Sasa tiaga simeiza Kenya. Ati Raila Amolo Odinga tuongee. Mnaongea nini? Sisi kama watu wa Jakaranda tumekataa atuongee na William Samoei Ruto. Na kama lazima. Kama William Samoei Ruto anataka kuongea. Kama anataka kuongea. Achukue gasaka waongee. Chukua kindiki waongee. Raila Amolo Odinga, kama lazima uongee. Kama lazima uongee na William so niite. Tupige story na wewe. Tutapiga story. Raila hajakosa mtu wa kuongea naye. Wanaongea nini? Nabudi abio niambie saa hii Kimani Chungwa ati amewekwa. Hii Kenya wakaenda si wajenga bwana. Ati Kimani Chungwa aongee. Na Kalonzo Musyoka, wataongea nini? Wanaongea nini? Kalonzo kuna experience. Kalonzo kuna experience. Kimani Chungwa ati wanakaa chini. Mimi hapo ni mwenye nilijua atawekwa hapo ni watu babu wa wena, mnajua kazi training kila siku. Training kila siku. Opia wandae fighter.
George Waluchiri wa Jakoya, fighter. Munasema ni, munasemaga ni bangi. Na hakuna munapiga ngumi kata mtu wa bangi. Hakuna. Mwenye alipiga kipara ya Chebukati, ole dama, ole kina, angekuwa hapo. Mimi Omosh wana, niweke hapo. Na mama yao. Hatuko kila mara tunaibiwa. After 5 years tunaibiwa. Watu wanaongea. Tunaibia, watu wanaongea. Na mimi najua kama Raila Amolo Odinga ataongea na William Samoei Ruto, Ruto atakuwa president miaka 210. Kama wataongea tena Raila Amolo Odinga tuwameongea hivi, wallahi billahi Ruto atakuwa president hadi azeeke. Hadi anabebwa na wheelchair baada ya toki ni president. Kama nani huyu mtu wa Uganda? Museveni. Na hata mimi nilijua Museveni hajakufa, amekufa kumbe yako. Mimi nilijua walizangaza tu Museveni amekufa. Na mwenye daktari. Kuna watu wengine mkiana usi wameletwa daktari. Kuna watu wengine ati wamegonjeka. Wamekuja usi. Ati mtu sina sema hapa Kenya ni nani? Ati agonjeke tu. Aende usi. Daktari fanya kazi yako. Abu niambie, Museveni venye amesumbua watu wa Uganda, ati anawekewa pipe. Bado anapumua. Mimi ningekuwa hapa ati mimi ni mtu wa Uganda, niingie OC, nipate Museveni amewekewa pipe, ningetoa. Amesumbua wa Kenya, amesumbua watu wa Uganda. Ni kweli. Bwana wa Kenya sio wajinga. Ya mwisho nikimalizia. Naongea 1 hour. Ya mwisho kabisa. Nikimalizia. Oh, William Samoei Ruto. Wa Kenya sio wajinga. Na venye siku zinaenda tunakoma akili kisiasa. Tunakoma akili kisiasa. Atu kata kulipa ushuru. Abu niambie unolipa ushuru hata kama ni 50% na kila kitu iko chini. Tumekubali kutoa. Lakini unaambia utoe ushuru nyumba peke yake, nyumba yenye ilikuwa inaliwa 1500. Sasa ni 2000. Sasa uende kununua unga, ununue unga leo 100. Kesho ukikuja ni 150. Uliza mtu wa duka ati kwa nini umeongeza bei ya unga? Kisu. Anasema hii ni Kenya. Kitu yangu nauza venye nataka. Vitu zina kila siku mtu anaongea bei za vitu zinaongezwa. Kila siku bei za vitu zinaongezwa. Kila siku hawa. Raila Amolo Odinga. Agumo tiringenye. Agumo kidikibudi. Agumo ngamo to gwonyere. Agumo yuri mito siemi. Jakomo usiongee na Ruto. Baba usiongee. Na mimi Raila akiongea na Ruto. Wallahi Raila akiongea na Ruto. Mimi almost nitambea uchi. Nitatembea uchi hii Kenya. Uchi. Hata watu wa Kenya waone kitu yangu, nitaongea uchi. Waone. Nitoe. Nitoe nguo. Mkitaka kujua nimekasa, nitoe nguo. Bwana Raila usiongee na Ruto bwana. Wa Kenya wamechoka bwana. Usiongee. Sio nimechoka. Sio ati nimechoka, tumechoka. Serikali kutengewa. Tumetenga. Nimetenga, nita. Na saa hii unajua Ruto ni mujanja, akienda mahali anaenda hapa anatoa kitu. Kesho nakuja hapa. Nikiongea mnasema yes. Ruto kama unataka kujua wa Kenya wakupendi. William Samoei Ruto kama unataka kujua wa Kenya bado wakupendi, kuja Jakaranda. Kuja tu hapa Jakaranda. Useme vijana oye. Ukisema vijana oye, Azimio. Vijana oye, Azimio. Vijana oye, Azimio. Vijana oye. Sio mimi nimesema. Si unaona? Sio mimi nimesema. Mimi nikisema wataniletea Subaru. Ruto akisema vijana oye. Vijana oye. Sio mimi musiletea Subaru. Ni hao wamesema. Time yako imeisha kwenda.